Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu kwenye video show yangu ya uanzishaji wa biashara ya bajaji. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu uanzishaji wa biashara hiyo ya bajaji. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Mwisho wa video hii nimekueleza jinsi unavyoweza kuwasiliana nami kwa habari zaidi kuhusu mambo yaliyoongelewa kwenye hii video. Sasa basi, kabla hujaanza biashara ya bajaji, ni vizuri utafakari na kupata majibu ya mambo 12 ambayo ni muhimu kama ifuatavyo. Namba 1. Wapi unataka kufanya biashara ya bajaji? Hakikisha kuwa unapata ruti nzuri ya kufanya biashara ambapo kuna abiria wa kutosha kufanya biashara ya bajaji. Namba 2. Unafahamu aina ya abiria wa eneo unalotaka kufanya biashara ya bajaji? Ni vizuri ufanye uamuzi ni wateja gani unataka kuwahudumia au abiria: wanafunzi, wafanyakazi, wafanyabiashara au watu aina nyingine. Kwa mfano, watu wenye kipato cha kati au wale wenye kipato cha chini. Namba 3. Unafahamu matakwa ya abiria unaotaka kuwahudumia? Fanya interview na abiria watarajiwa ili kufahamu aina ya bajaji wanazopenda au abiria, aina vivutio katika bajaji ambavyo abiria wanapenda, nauli za huduma ya bajaji katika ruti hiyo unataka kuoperate, au muda wa kutoa huduma za bajaji kwa abiria. Namba 4. Unazo idadi ya bajaji za kutosha ambazo zinakidhi matakwa ya abiria katika ruti yako? Hakikisha kuwa usiwe na bajaji nyingi kuliko idadi ya abiria katika ruti yako, na vile vile usiwe na bajaji chache hivyo kufanya kukosa fursa ya kufanya biashara nzuri. Namba 5. Je, unao mtaji unaotosha kugharamia biashara ya bajaji? Sasa hapa inabidi uelewe jinsi ya kupatikana mtaji na jinsi unavyofahamu mtaji kiasi gani. Kwa mfano, lazima ujue gharama ya mwanzo ya kuanzisha hiyo biashara, gharama pia ya kununua hizo bajaji kama ni 2, 3 au 1, na gharama pia ya kuendesha biashara ya bajaji. Hivi vitu vyote ni muhimu ili kuweza kufahamu mtaji unaohitajika kwa hii biashara. Namba 6. Je, una msukumo au hamasa ya kutaka kufanikiwa katika hii biashara ya bajaji? Hii ni kwa biashara zote tu. Hakikisha kuwa kweli unataka kufanikiwa katika hii biashara ya bajaji. Sio kuwa unajaribu kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo hapa umuhimu wa kuwa na dira na dhamira ni vitu muhimu sana. Kuhusu mambo ya dira au dhamira unaweza ukayasoma katika video zangu zilizotangulia. Namba 7. Wapi utapata bajaji za kufanyia kazi zako? Fanya utafiti wa mahali ambapo unaweza ukapata bajaji ambazo zitakidhi matakwa ya abiria wako. Hii nayo ni muhimu sana. Namba 8. Hakikisha kuwa unaweka vivutio vya abiria katika bajaji zako. Hakikisha bajaji zako zinakuwa na vivutio kwa kuweka vitu kama vile muziki, radio na kadhalika, ili kusudi abiria wavutike na hizo bajaji zako. Namba 9. Unadhifu wa madereva wa bajaji. Hakikisha madereva wanaotoa huduma kwa wateja ni nadhifu na wanapendeza kutokana na mavazi waliovaa na pia lugha wanazoongea. Pia madereva wako wawe wachangamfu kwa abiria ili kuwa na mvuto kwa abiria wanaotumia bajaji zako. Namba 11. Umetengeneza business plan ya biashara yako ya bajaji? Hii ni ya muhimu sana. Usianzishe biashara bila kutengeneza business plan. Kama hufahamu, basi tafuta business consultant akusaidie kutengeneza business plan yako kwa ajili ya biashara ya bajaji ambayo itakuwa ni kama dira ya kuendesha hiyo biashara. Namba 12, ni lazima uweke hesabu za biashara yako ya bajaji.
Kwa hiyo kama unaweza kuweka hizo hesabu sawa, kama huwezi tafuta mtu wa huduma za uhasibu au consultant akusaidie kutengeneza hesabu za biashara yako ili uweze kufahamu kama hiyo biashara inaenda kwa faida au unapata hasara, na mambo mengine muhimu katika uendeshaji wa biashara. Naona niishie hapo. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikia kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kuanzisha biashara ya bajaji ambayo yenye mafanikio. Naomba subscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.